Tuendelea. Hey, naitwa Amenedoro Maunga. Mimi ni makamu mwenyekiti wa Mkula AMCOS. Hapo nyuma tulikuwa na changamoto kama zifuatazo. Kwa mfano, tulikuwa hatuna elimu vizuri kuhusu ushirika. Lakini tunashukuru kwamba mrajisi alipofika wametuelewesha kwamba watatupa elimu viongozi wa bodi ili tuweze kuendeleza vizuri kilimo cha miwa. Na kingine ni kuhusu usafirishaji wa miwa. Kila chama kimegawiwa DRD yake, na hiyo DRD inatokana na idadi ya tani ambazo umevuna. Kwa hiyo tulivyogawiwa, wengine wana gari moja, wengine mawili, wengine manne, mpaka 12. Pale sasa inaonyesha kwamba kuna watu ambao wana tani 60 na wengine wana tani 90. Uwezo wa magari yetu yanasafirisha tani 30 tu. Kwa hiyo unapokwenda mara magari yako mawili, ukienda mara mbili una tani 60. Wewe ambaye una tani 90 una short ya tani 30. Lakini tumeshauriwa kwamba gari inaweza ikarudia trip nyingine ili iweze kukamilisha. Na vile vile kulikuwa na changamoto kwa ajili ya uhamaji. Wanachama huwa wanapewa nafasi ya kuhama msimu hadi msimu. Hii kwa kweli ileta tatizo kidogo, kwa sababu mwanachama leo yuko kwenye chama hiki, na wakati huu chama kifunga msimu tu kinapanga bajeti mpya, kinaleta makisio mengine, na kiongozi wa chama anajua kabisa kwamba ana idadi fulani ya wanachama. Sasa wanachama hao kama watakuja kuhama huko mbeleni wakati makisio yameshawekwa, ina maana kwamba yale makisio hayana maana tena. Mrajisi ametusaidia sana, amesema kwamba kwa hiyo ni uhamaji holela usitokee tena. Kwa ujio huu wa mrajisi, kwa kweli tunaenda kuwaambia wanachama kwamba kwa kweli sasa tunatakiwa kama kurudi kwenye chama iko katika jiografia ya maeneo yetu. Kuanzia mwakani, mwanachama akitaka kurudi arudi katika jiografia ya maeneo yake, na vile vile mwanachama ni kwamba lazima afate taratibu zile na kanuni za chama kinasema nini. Na hata katika utekelezaji wa vyama, nadhani sasa tumepata mwamko mzuri kwamba tufanye kwa kufuata kanuni na taratibu za chama cha ushirika. Kuhusu changamoto zinazotukabili sisi wakulima wa miwa, hususani kwenye vyama vya ushirika vya Kigonde na Kilombero, kuna changamoto kama tatu. Changamoto ya kwanza ni kwamba mfumo wa vyama vya ushirika unatakiwa ukae kimaeneo ili kuondoa migogoro ya mwingiliano na mkulima na mkulima. Na changamoto ya pili ni kwamba mazingira ya wakulima wa miwa Kilombero, ushirika wa wakulima wa miwa Kilombero umetofautiana na mazao mengine. Kuna haja sasa serikali ya kuangalia kuandaa kanuni zinazoendana na mazingira ya kilimo cha miwa. Lakini changamoto kubwa kuliko yote, kwamba wakulima wengi wamelima mashamba mengi ya miwa ambayo kiwanda ni uwezo wake ni tani 600 tu. Kwa hiyo inasababisha sasa baadhi ya miwa mingine kubaki au kulala, kwa sababu wakulima wamevuna kwa milima zaidi ya 1,800 tani za 1,800 miwa. Kwa kiwanda kitavuna tani 600, kwa hiyo tani 200 au 1,000 na kitu zitabaki. Kwa hiyo ili tuweze kuvuna kwa ufasaha na tuweze kulipa madeni ya benki na madeni mengineyo, kuna haja ya kiwanda cha Kilombero kiendane na uasilia moyo kwa shambani. Na mchakato huo unaendelea Kilombero, ni kwa naomba serikali ipushi, ishirikiane na wawekezaji ili utanuzi wa kiwanda ufanyike haraka iwezekanavyo, wakulima wote waweze kusaga miwa yao na kulipa madeni ambayo wanadaiwa kwenye benki.